Hello, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Majina yangu naitwa Brian Frank. Siku ya leo nataka tujifunze kwa habari ya mapenzi ya Mungu. The wills of God. Mpendwa katika Bwana. Si mara moja, si mara mbili tumeona Mungu akitaka mapenzi yake yatimizwe. Katika kitabu cha Mathayo ile 6, ukisoma mstari wa 9 mpaka 13, wakati ile sala ya Bwana anafundishwa, anasema hivi: mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kuna namna ambavyo Mungu anafanya mapenzi yake yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yakitimizwa huwa ni utukufu, huwa ni neema ya ajabu, huwa ni nguvu ya ajabu. Tutajifunza mapenzi ya Mungu ni nini, nguvu katika mapenzi ya Mungu, shetani katika kuzuia mapenzi ya Mungu kumekaa vipi. Wapendwa katika Bwana, ambatana nami katika somo hili tuweze kujifunza kwa uzuri kabisa, kwa kadri ya neema ya Mungu ambavyo atatujalia tuweze kujifunza. Mpendwa katika Bwana, kwanza tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Wapendwa katika Bwana, mapenzi ya Mungu ni mpango, ni kusudi, ni taraja, ni ile shauku, ni ile hamu, ni ile tamanio la Mungu katika kufanya jambo. Wapendwa katika Bwana, mapenzi ya mwanadamu huwa yanakuwa, lakini yanakuwa yako blind, yani yako kwenye upofu, maanake haujui. Lakini mapenzi ya Mungu au mipango ya Mungu huwa imenyoka, kwa sababu anajua kesho yako, anajua baadaye yako, anajua kila kitu kitakachotokea, kila kitu ameshakijua. Ameutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Anajua Mungu huyo. Amen. Yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo anajua yote. Hivyo sisi mapenzi yetu sisi yapo katika hali ya sasa, yapo katika tamaa ya sasa, yapo katika uchungu wa sasa, yapo katika maumivu ya sasa, yapo katika hali ya kukwazika kwa sasa, yapo katika hali ya furaha ya sasa tu. Ndio mapenzi yetu sisi. Tunataka furaha ya sasa, kitu cha saizi ndipo kitimizwe, kwa sababu ndipo tulipoishia kufikiria. Hatuijui kesho. Hata ukiweka ya kesho, hujui ya kesho yakoje. Kesho ina tabia yake, ina mienendo yake, ina mikakati yake yote. Mikakati ya kesho, mikakati ya baadaye anayojua ni Mungu. Hivyo mapenzi ya Mungu akitimizwa, anajua kesho yako utaishi vipi. Kwa hiyo ataitimiza kesho yako katika hali ya utukufu wa ajabu. Ataipanga siku yako ya kesho katika hali ya utukufu wa ajabu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mpendwa katika Bwana, katika kile kitabu cha Mathayo 26, ukisoma kuanzia mstari ule wa 36 mpaka ule mstari wa 42, lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 22 kuanzia ule mstari wa 39 mpaka ule wa 46. Wapendwa katika Bwana, hapa Yesu Kristo alikuwa anaelekea mlima wa Mizeituni au bustani ya Getsemane. Wakati Yesu Kristo amefika katika bustani ya Getsemane, alikuwa na wanafunzi wengi, 12 wanafunzi wake ameambatana nao, lakini akawaacha wengine chini. Ndipo yeye akaenda juu kuomba na wanafunzi wangapi? 3, Petro, Yohana na Yakobo. Alipofika katika mlima wa Mizeituni au bustani ya Getsemane, Yesu Kristo akawaacha pia wale kidogo, akasogea mbele akaanza kuomba. Alipokuwa akiomba, ukisoma kitabu cha Luka 22 ule mstari wa 42, Yesu Kristo aliomba hivi, akasema: Baba, ninaomba kikombe hichi kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatendeke, wala si mapenzi yangu yanavyotakiwa yatendeke. Wapendwa katika Bwana, angalia alichokisema: si kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Lile kusudi lako litimizwe, ule mpango wako utimizwe, yale mapenzi yako yatimizwe. Tukumbuke wakati huu mwili wa Kristo hautaki kuhukumiwa. Mwili wa Kristo hautaki kupitia maumivu. Mwili wa Kristo hautaki kupitia aibu. Mwili wa Kristo hautaki kupitia hivi vitu vyote. Mwili unakataa, mwili unavuta, mwili unakataa. Mwili wako hautaki kupitia ugonjwa. Mwili wako hautaki kupitia maombi. Mwili wako hautaki kupitia ile jambo, unakataa ule mwili. Wakati kile kitendo kinatokea, wapendwa katika Bwana, sasa ndipo nguvu ya Mungu inakuja kuingia ndani ya Kristo. Malaika, mstari wa 43 anasema alipokuwa akielekea, anaendelea kuomba, malaika akaja akamtia nguvu. Wapendwa katika Bwana, ile nguvu iliyokuja kutiwa ndani yake ndio ikamfanyia arabuni, ikamfanyia kuwa earnest into prayers. Akawa na nguvu katika kuomba, akawa na nguvu katika ile maombi, akazidi kuomba, hata jasho lake likabadilika katika ile dhiki kubwa, hata jasho lake likabadilika likawa kama matone ya damu. Wapendwa katika Bwana, tazama, ni baada ya kutiwa nguvu. Ile nguvu alitiwa kwa maana gani?
Ile nguvu ni kutiwa nguvu ya kuweza kuvumilia, ni kutiwa nguvu ya kuweza kuyashinda yale yote, ni kutia nguvu. Nataka uweze kuyapitia haya mambo yote, lakini mimi ninachokifanya ni kukutia nguvu. Utapita kwenye magonjwa, lakini itakutia nguvu, hayatakugharikisha. Mwali wa moto hautakuunguza. Utavuka, hautaangamia, bali utaishi. Ndio kusudi ambao Mungu alikuwa amelifanya pale. Yule malaika alipokuja akamtia nguvu Yesu, akaanza kwenda kwao, akajua mambo yote kuyashinda aibu, kuishinda mambo yote tu. Hapo alifika, alitemewa mate, alipigwa mijeledi, alipigwa vitu vyote, ni vitu vya kukerwa. Anafunikwa nguo kichwa, anafunikwa nguo, watu wanampiga, wanasema kisia, ni nani aliyekupiga? Ni vitu vinaudhi sana. Katika hali ya mwili unarudisha, unapigana, unatukana, lakini yeye kwa sababu ametiwa nguvu katika mapenzi ya Mungu. Wapendwa katika Bwana, kumbuka aliomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa katika mapenzi ya Mungu, Mungu akamtia nguvu kuweza kuyaishi yale mapenzi yake, kuweza kuishi ule mpango wa Mungu, kuweza kuishi ule mkakati wa Mungu, kuweza kuishi lile kusudi la Mungu, kuweza kuishi matamanio ya Mungu. Mungu akamtia nguvu. Utakapokuwa umeingia kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu anakutia nguvu kuweza kuishi lile kusudi, ule mpango wa Mungu ambao ameweka juu yako uweze kutimia. Babeli, tunakumbuka wakati uhamisho wa Babeli walifanywa hivyo, walitiwa nguvu wa kuweza kuishi miaka 70 kule Babeli. Mpendwa katika Bwana, katika kitabu cha Wafilipi 4 ule mstari wa 13, Paulo anasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu, anifanyaye kuishi kwenye mapenzi yake. Ninaweza mambo yote, ninaweza kupita kwenye njaa, ninaweza kupita kwenye uchi, ninaweza kupita kwenye dhiki, ninaweza kupita kwenye magonjwa, ninaweza kupita kwenye vitu vyote katika yeye ambaye ananitia nguvu. Bila yeye siwezi kupita kwenye hivi vitu vyote, nitaangamia, lakini kwa yeye anayenitia nguvu ninaweza kuishi mapenzi ya Mungu, ninaweza kuishi mipango ya Mungu, ninaweza kuishi mikakati ya Mungu, ninaweza kuishi matamanio ya Mungu. Kwa kuwa yeye Mungu ananitia nguvu, naweza kuishi mambo haya. Kwa sitahesabu njaa, sitahesabu dhiki, sitahesabu shida. Kama ni mpango wa Mungu, kama ni mpango wa Mungu kwangu, kama ni mapenzi ya Mungu kwangu, basi nitafurahia, Ndio maana Paulo anafurahia, anasema anafurahia vile vifungo, kwa sababu ndipo Mungu anatukuzwa. Ndipo Mungu anatukuzwa hapo. Ndipo Mungu anapotukuzwa. Mpendwa katika Bwana, mahali pengine pia anasema hata kwenye habari ya Roho Mtakatifu kwetu ni bidii, ni uvumilivu, ni jitihada ya kuweza kurithi udhima wa milele. Anasema Roho atakuwa ni arabuni, atakuwa ni bidii ya kutuwezesha. Tunaona hata Yesu Kristo pale alipotiwa nguvu akaomba maombi ya bidii, maombi ya earnest prayers. Na Roho Mtakatifu anatufanya tunakuwa na earnest into salvation, into the everlasting life. Anatufanya tuwe na bidii katika kuurithi ule uzima wa milele. Juhudi, jitihada, uvumilivu, kutunza utukufu wa Mungu, hata ule uzima wa milele. Wapendwa katika Bwana, wakati mwingi sana katika hali hiyo ya nguvu ya Mungu, katika hali hiyo ya nguvu ya Mungu, shetani naye huwa anaingia pale kuja kuharibu ile juhudi, kuharibu ule uvumilivu. Tukumbuke uvumilivu ni tunda la Roho. Uvumilivu ni tunda la Roho. Ni Mungu yupo, ni tabia ya Mungu hiyo. Mungu alitazama akaona hivyo anatakiwa tuvumilie. Ndio maana mara nyingi sana atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini? Ndio kusudi ambalo lipo katika Mungu, kuvumilia ndi katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu ulimwenguni kunayo dhiki, ulimwenguni kunayo maudhi, ulimwenguni kuna njaa, ulimwenguni kuna mambo yote yatakuja tu, lakini kwa sababu unaishi kwenye mapenzi ya Mungu unakuwa na uvumilivu, unakuwa na jitihada, unakuwa na bidii katika Mungu. Itakuja tu, lakini bidii, ule uvumilivu upo. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mpendwa katika Bwana, sasa shetani wakati ule mkakati unaendelea, Yesu ametoka kule kuomba, anakuta wanafunzi wamelala, anambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho ila lakini mwili ni dhaifu. Jitahidini muombe, msikubali kuutii mwili, msikubali kusikiliza mwili, badilikeni, amieni kwenye mfumo wa Roho, ishini maisha ya rohoni. Anawaambia maneno hayo Kristo kuatia nguvu. Mpendwa katika Bwana, na wakati ameshuka katika mlima wa Zeituni, Yuda amekuja na askari kuja kumkamata. Akatokea kijakazi mmoja
wa kuhani mkuu ambaye alikuwa anaitwa Marko. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 18 ule mstari wa 11, Petro akamkata yule kijakazi sikio. Alipomkata kijakazi sikio, Yesu Kristo alimjibu nini? Shetani anataka aharibu lile kusudi la Mungu, anataka aharibu ule mpango wa Mungu, anataka aharibu ule mpango wa Mungu. Yesu alimwambia nini Petro? Akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake, rudisha upanga wako kwenye kifaa cha kutunzia panga, rudisha huo upanga kwenye ala. Alafu akamwambia, unataka mapenzi ya Mungu yasitimie? Yaani akamwambia hivi, je, kikombe alichonipa Baba nisikinywe? Unataka malengo ya Mungu asitimie? Unataka mpango wa Mungu usitimie? Unataka kusudi la Mungu, matamanio ya Mungu kuwakomboa wanadamu kusitimie? Unataka nikasirike hapa? Unataka niondoke kwenye roho nihamie kwenye mwili? Unataka nihame nisitimize mapenzi ya Mungu, kikombe hichi alichonipatia Baba nisikinywe? Kwa hiyo Petro akawa anaharibu kusudi la Mungu. Shetani amekuja ili aharibu lile kusudi la Mungu, lakini kwa sababu alikuwa ametiwa nguvu, Yesu alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, akabidi ashinde. Ule mwili una nguvu tayari, ukabidi ushinde yale mambo, ukashinda ile aibu, ukashinda ile fadhaa, ikashinda yale mambo. Akasema, mimi nilikuwa na uwezo hata kuwaita majeshi 12 ya Baba yangu wa mbinguni, akaja hapa akashuka. Nilikuwa naweza kufanya mambo hilo, lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kikombe hichi tukinywe, watu waokolewe, Wandali waokolewe, makabila waokolewe, mataifa waokolewe, Wachina waokolewe, Wahindi waokolewe, Wazungu waokolewe, watu wote waokolewe, makabila na makabila yote yaokolewe. Ndiyo kusudi, ndiyo mpango wa Mungu kwa ajili ya mwili huu. Ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya roho yako. Anataka ukasurvive, anataka ukaishi maisha makubwa, anataka ukaishi maisha ya utukufu. Wapendwa katika Bwana, tukumbuke pia katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili 10 kusoma mstari wa 3 na wa 4 pale anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunaenda katika mwili, hatuishi kwa namna ya mwili. Maisha ya Ukristo ni vita. Kwa kama ni vita, kwa maisha yetu yote haishi katika mwili, yapo katika roho. Kwa hakuna mwili katika Mkristo, bali ni roho. Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kuangusha ngome. Hatupo katika hali ya nje huku Petro. Tumeshahama, tuko katika hali ya roho. Tumehama katika hali ya utukufu wa Mungu. Tumehama katika Mungu, kwa sababu katika uwezo wa Mungu ni roho Mungu. Kwa ndivyo silaha zetu zilivyo. Kwa maneno yetu, vitu vipo katika mfumo wa roho. Mitazamo yetu na vitu vyote viko katika mfumo wa roho. Ndio maana ukishuka chini kule anakuja, ukienda kusoma pia mahali pengine anasema, huku tukiangusha kila kitu kilichoinuka na kijiinuacho zidi ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hiyo Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5. Lakini ukishuka chini kabisa kule tena anakuja anaongea vitu vikubwa zaidi. Wapendwa katika Bwana, mpendwa, hivyo unavyoomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako, jua kitu kimoja, Mungu atakutia nguvu. Akikutia nguvu ya kuishi yale mapenzi ya Mungu, huo ni uweza wa ajabu. Tutarisi uzima milele kwa nguvu ya roho. Tutarisi uzima milele kwa nguvu hiyo ya Mungu. Tutaweza kutembea katika haki kwa nguvu ya Mungu. Tutaweza kuishi katika mambo yote kwa nguvu ya Mungu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Amaanishi nguvu ya mwili. Wenye taraja, wenye uvumilivu, wenye nguvu ya Mungu. Hiyo ndio nguvu ya Mungu ya kuweza kukusaidia kuweza kuendure things, kuweza kuyavumilia yale mambo yote. Mpendwa katika Bwana, natumaini video hii imekuwa ni ya baraka kwako, na kama imekuwa ni ya baraka kwako, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na watu wengine, ili waweze kupata video hizi mara kwa mara pindi tunapozi-upload. Neema ya Mungu itokayo kwa Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Nikutakie siku njema. Shalom, shalom.